Mambo ya kuvutwa kwa komiti, ati natolewa kwa komiti kwa sababu sija pledge my loyalty to Uhuru Kenyatta. I only pledge my loyalty to two people. God the creator and the people of Emurwani who elected me. Hiyo kile yote ni sosa hii yote hii, hakuna kazi hapa. Ala umayo umu wiki. So, watu wazitishe zizi na maneno mingi. Uhuru Kenyatta maliza tamu yako, enda nyumbani. Kama unataka kurudi, tuonekane vizuri, tuonane, tutaonana. Asili ya tuungupi mtu. Siatuna hii maneno ya kuwa. So, wawona tara ya linya.